Hapa mazingira ya nyumbani ilikuwa ni pori. Sisi tunaangalia kufuga tu, sisi kazi yetu ni kufuga ng'ombe. Tunafuga hizi ng'ombe basi. Hatuna kitu chochote, ni shamba tu unapanda mahindi basi. Hamna kitu kingine. Pori imejaa hapa kote ni pori. Tunapika chakula. Sawa. Leo kama umekula ugali, kesho ni hii makande, kesho kutwa ni chakula kingine. Sawa. Na ngao hii chakula labda umechukua nani, umechukua haya nani hii. Unachukua ndizi, unagawa basi kwenye chakula cha familia yako, unawapa nakula. Machungwa kidogo, unakatakata basi unafika vile. Ndio tumepata mafunzo kutoka kwenu. Uboreshaji wa mifugo sasa hivi unajua tunapopewa ile mafunzo sasa hivi dume tunaenda kumchukulia mashudu, unachanganya mashudu na asali, unakoroga unampa dume, ndio dume anakuwa na afya nzuri. Kama mfano zile ya kwanza, mimi ndo nikahamasika nikajenga hii nyumba. Na hii sasa hivi hii ya juzi niliokamata. Na mpango mzuri, nimenunua chakula cha familia yangu. Na bado na mabaki nataka nimalizie hii chumba changu wewe hapa sebuleni. Bado sijaweka riti. Niliamua kupanda miti kwa sababu hii miti hata baadaye ni msaada wangu wa baadaye mimi. Nguvu miisha, miti hii baadaye hata kama mfikia mimi nimekuwa mzee, hii miti mfikia umri ya kukatwa. Namwambia familia yangu mimi nitakaa siku hiyo nachora 4 tu nakaa. Nasubiri familia yangu nikatie ili anisaidie mimi. Maana hata hawa familia yangu wengine si bado vidogo. Hao wadogo anaweza akasoma, akafaulu. Sasa sina namna ya kumsomesha ile familia. Na mimi nguvu zangu zimesharejea. Sasa nitamwambia huyu akinikatia miti ili mtoto aendelee kusonga shule. Niko juu kwa kweli. Kimaendeleo kwa sasa hivi niko juu. Mimi sirudi nyuma, naenda mbele.